Little Heart of Lion, in short heart. Kienda TikTok, kienda YouTube. Namba yangu ni 0791-42-8523. Hiyo ndo namba yangu. Naenda, wapo sijali. So kwa hivyo naenda hivi. Mi nataka kuongelea story ya Moses Kuria. Moses Kuria, chenye nataka kuuliza Moses Kuria. Ninakumbuka kuna wakati moja ulitoa unabii baba atakufa. Nimekuona Moses Kuria umechukua mke wako Joyce, umechukua mama ya mke wako, mumebebana mumeenda kwa baba kwa tumnaenda kutembelea Ida Odinga. Sasa mimi nauliza Moses Kuria, kama ingekuwa Raila amekufa, mungeenda kwa matanga yake? Mungeenda kwa kaburi ndio mungepikiwa chakula? Umebeba vitukuu, vijukuu, vilembwe, vikwambwa, umebeba vyote umepeleka kwa Ida Odinga. Mimi nakuuliza Moses Kuria, ile kitu unafaa ujiulize. Wewe unaongeaga kitu chenye unajua kitakuja kukula baadaye. Wewe mwenyewe unabebana mpaka mama yako atunaenda kwa Ida Odinga. Hata mimi nashangaa, hata mama yako hata akikaa chini anaweza jiuliza. Na huyu Moses Kuria ndio mwenye alikuwa anasema Raila akufe. Bwana huko amezaliwa. Unaona? Ile kitu tunasema Moses Kuria, wacha kutuchezea akili. Wewe ndio ulikuwa unatakia baba akufe. Hata zile vitu zenye baba alikuwa anapitia, hata uende kama ulikuwa involved. Maana sasa wewe, na ndio kwa maana wanasema adui yako atakuja kukuinamia. Sasa sasa hii umeshaona baba anataka kwenda AU, umeanza kujifanya mzuri. Moses Kuria, acha tukwambie. Sisi tunakuonea 18. Na tumeshajua ujanja yako. Juu umeshajua baba akiingia pale hivyo, unatafuta tu kujifanya mtu mzuri. Hiyo tunakwambia Moses Kuria, sahau. Maana sisi tunakujua ujanja yako. Wewe ni mtu ambaye maneno umejaza maneno kwa mdomo kama redio ya Kameme. Haujielewangi. Kitu kingine tunasema hivi. Ruto ndiye huyu ameambia madaktari aje. Ruto amesema madaktari hakuna pesa. Mimi nasema madaktari hata mvae kondom kwa kichwa, hakuna mshahara mtalipwa. Tayari Ruto ashakataa. Hata mvae makondom, mvae sijui nini, hiyo ni bure. Unaona? Hiyo ni bure. Maana kama Ruto ndio huyu ako kwa kanisa, ameekelewa mkono, akuwe na wisdom. Kutoka nje aongei wisdom, anaongea akili yake. Sasa unakuja kusema wewe unatarajia Ruto atakuja kuteremsha mshahara. Mimi naambia madaktari chenye kiko, hata watu wenye wako na ukimwi, nyinyi mjipange tu. Wenye wako na kansa, mjipange tu. Wenye wako na limonia, hata wenye wako na malaria kama mimi, hata panadol pia kuna hata kwa hospitali. Ile kitu nasema Ruto ashasema na ameshasema. Asanteni.